kuoa ni stress. Mimi watu nimepatana na wao wako kwa marriage wanateseka vibaya sana. Mimi hapo ndio niliamua mimi sitawahi oa kuoa. Wacha ikae, not it cannot be me. Ah, wewe tutaongea, tutaongea. Lakini kuoa tulisema sisi atuoi. Huyu mwenye niko naye saa hii. Ah, nataka ni mdate date miezi kama miaka kama mbili hivi alafu nimtafutie kama kosa nimwaje. Eh, lakini kanajituma ni kawaifu material though. Mwenye atakaoa atafurahia sana, ataangukia. Poa. Ah, wewe tutabonga. Together forever. Fiti. Ni oe. God have mercy upon us. Hiyo ni script tulikuwa tunarehearse. Hiyo ni script na umesema mimi uko na mimi miaka mbili after hapo unitafutia kama kosa kadogo. Woe, si ndio? Ah, hiyo ni spirit yangu ilikuwa inaongea, huyo si mimi. Unajua ni kikitu tu kinashikana mtu. Huyo sio wewe. Ah. Huyo sio wewe. Ah, huyo sio mimi. Fanya hivi bubu. Leo tutanunua nyama. Usikue hivyo. Tutanunua nyama. Tutanunua nyama na nani? Takuwa nitanunua nyama. Na nani? With my wife, my dear wife. Wewe na hiyo nyama na hiyo makosa unanitafutia, unajua nani wanaenda zao? Ni wewe. Ah, zi, nilikuwa na confuse huyu jamaa wangu. Unaona ukiwa na mabeste, unawaambiaga what they want to hear. Na lazima uingie kwa sako yako. Lakini for me, I'm in love with you and I love you as my lovely wife. Yani, men can lie. Yes, men can lie. Men can lie. Those men can lie. But as for me, I will be in marriage and you are going to be my lovely wife. Tuende in fact sahi kwa IG. Na nani atuendi na wewe? IG kwa anoa. Kuja, kuja. Kuja tuetu. Taki makachiri.